Huu ndo uhai wa pili, ndugu zangu. Isal nafsaka madha yuqalu ba'da mautik, iulize nafsi yako sasa, na wewe watakutaja nini baada ya kufa kwako? Je, watakukumbuka kwa mazuri ambayo uliyefanya? Je, kuna siku ulienda kuwazuru mayatima mpaka kila weekend ulijiwekea barnamij ya kwenda kuwatembelea mayatima, ambao hawa mayatima siku ya kufa kwako watakukumbuka, wanasema Mola wetu, kama leo tunasikia njaa ni kwa sababu mzee fulani ameshakufa. Alipokuwa hai alikuwa anatusaidia. Siku ya Eid tulikuwa tunapokea nguo kutoka kwake, zawadi. Alikuwa anatukamata kama watoto wake. Wanaendelea kutaja kila ikifika hiyo siku ambayo ulikuwa ukifanya kheri, wanakumbuka kheri yako na mpaka wanakutaja kwa wema na wanakuombea dua. Hapo ujue ya kwamba hata kama utakuwa uko kaburini, pale unarudi tena kuwa hai. Isna li hayatika baada mautika dhikraha, itengeneze historia nzuri ili unapokufa watu wabaki na kumbukumbu nzuri kwako. Inna dhikra baada almauti umru thani, kwa sababu kutajwa baada ya kufa kwako ndo umri wako wa pili, unarudia duniani. Je, wewe ni yule ambaye ulisaidia umma wa Kiislamu katika kuwalipia watu maimamu wa kwenda kusalisha sehemu mbalimbali? Unatoa pesa yako ama baskeli yako ama sijui gari yako, unawapeleka na kuwasafirisha ili waende wakawasalishe Waislamu wasikose kusali Ijumaa. Je, umeifanya hii mpaka siku unapokufa watu waanze kukumbuka kama tunavyomkumbuka mzee wetu almarhum mzee Ramson rahimahullah, ambaye kila Ijumaa sisi tungali wadogo alikuwa anatulipia pesa, nendeni mkasalishe vijijini. Ni pesa za mfukoni mwake, si kwamba alikuwa na taasisi fulani ya kuwasaidia watu. Hapana, ni pesa ya mfukoni mwake, anajitolea ili dini ya Allah ende mbele. Leo tunamtaja tena, ameshakufa ndugu zangu, leo mwaka wa 6 huu. Allah mrehemu, Allah warehemu pia wazee wetu ambao waliturithisha dini. Tumeazaliwa wengine katika dini, wengine kama tumefikia kuingia katika dini ni kwa sababu ya mtu fulani, basi yule mtu usimsahau katika maisha yako, unamkumbuka na kumwombea dua. Kwanza tutaandika matendo yao, kisha Allah anasema ya kwamba wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, bali na matendo ya athari yao pia. Nakutana ma TikTok, ma WhatsApp, mitandao za kijamii, mtu anafanya video nzima yuko anamtukana ndugu yake fulani, kisha anadhani ni mambo rahisi tu. Nachukua tena fursa hii Ijumaa ya pili kumwambia yule shekhe anaitwa Juma na Msoma wa Tanzania alivyomtukana Shekhe Nuruddin Kishki. Kisha sisi tulidhani kwamba baada ya kumpa nasaha atabadilika, ameshindwa kubadilika, anaendelea kumchafua shekhe wetu. Kisha anasahau ya kwamba yale mavideo anayoyafanya hata baada ya kufa kwake yataendelea kumpatia madhambi mpaka siku anafufuka, anakutana milima ya madhambi ndio yanajaa mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, tahadharini. Kwanza anaandika madhambi unayoyafanya na madhambi ya athari ya uliyoyafanya. Watu wote watakaoendelea kuona yale machafuzi aliyokuwa akimtukana shekhe, ataendelea kupata madhambi hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama. Kama ana akili nzuri, afute hizo meseji zote na atubie mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watake radhi Waislamu wa dunia nzima wanaomjua Shekhe Nuruddin Kishki. Bila hivyo atapata shida maishani mwake. Inna rabbaka la bil mirsad, hakika Mola wako yuko anakutazama kwenye Gmail, anakuvizia yale yote unayoyatenda. Ujue ya kwamba pembeni yako kuna raqib na atid, ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yote mnayoyafanya. Wako pale wale malaika wanaandika mazuri na mabaya, na kisha badala ya hao malaika na Mwenyezi Mungu kuwa wanakuona, ujue ya kwamba pia wanadamu pia wanakuona. I'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, tendeni matendo mazuri kwa sababu Allah ataona matendo yako, mtume anaona matendo yako, na pia
waaminifu wote wanaona matendo yako. Usidhani kwamba uko unatenda mabaya watu hawakuoni. Hapana, watu wanakuona, pengine wanakuogopea shari zako, pengine hawataki kukuambia kwa sababu wakikwambia utawafungisha, pengine hawataki kukuambia kwa sababu wanajua wakikwambia utawafukuza sehemu ya kazi kama wewe ni bosi wao, au wakikwambia ukweli wako basi utawafukuza wasisalishe tena katika msikiti wako. Yale yote wewe ujue ya kwamba wanakuogopa, ndio maana hawakwambii, lakini ujue ya kwamba baada ya kufa kwako wataendelea kuyataja haya matendo ambayo uko unayafanya. Kama ni matendo mazuri, basi ujue kwamba yataendelea kutajwa kwa uzuri, yataendelea kutajwa kwa uzuri, na thawabu utaendelea kuzipata mpaka siku ya Kiyama. Na kama ni matendo mabaya, hivyo hivyo ujue ya kwamba matendo yako yataendelea kutajwa kwa ubaya, yataendelea kutajwa kwa ubaya, kama tunavyomtaja Abu Jahal, kama tunavyomtaja Firaun. Firauni leo anatajwa kwa ubaya mpaka na watu ambao hakuwafanyia ubaya. Leo kwa sababu ya historia, leo hata sisi tuliokuja nyuma yake baada ya miaka elfu na maelfu, tunakuja tunaendelea kumtaja kwa ubaya na tunamlaani na hatumtaki, na hata wasiokuwa Waislamu wanamtaja pia kwa ubaya.